unakanisaidia nifika hapo. Ukifutarai kiarea kachini kidogo, kuna kanisa, kuna kashule. Hizo kudio utadika. Mwurai kidao. Sida wakuna sida. Basi ni tofauti na roli. You can't. Basi ni tofauti na roli. Na nimeambia huyu jamaa nikwambia basi itasombwa. Look within seconds. It's gone. Na huyu jamaa ka insist inaweza enda. You can't. Basi ni tofauti sana na roli. Bado hii ameua watu bure. Hiyo ni watu wanakunywa maji hapo ndani. Kwanza yule mama ameangukiwa. Yes. Hiyo basi. No, but you see the problem with our talk. They are kids. Ah, oh, man! What do I see? Where? Where? Huyo mtoto huyo na atawezwa, si watu waingie washikane. Imagine kuna watoto diao. Imagine the whole bus is in the water. Oh,